السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وسلم الله وبارك على النبي الكريم محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. Tunaendelea na darasa zetu katika mutwalaa wetu wa kitabu chetu cha Suwaru min Hayati Sahaba, kitabu kilichoandaliwa na Dr. Abdurrahmani Aftalbasha, tukiwa katika somo la 24 ukurasa nambari 93 kwa kitabu changu. Tuliishia katika ibara iliyokuwa ikimwelekeza Abu Ubaidata ibn al-Jarrahi kuonyesha ni namna gani aliweza kufahamika sehemu tofauti tofauti na miji mbalimbali kwa uzito wa imani yake na uaminifu. Na leo kwa uwezo wake subhana tutaanzia katika nukta inayosema wa fi yaumi Uhudin, na ilipokuwa siku ya Uhudi, katika masiku yaliyompitikia Aba Ubaidata ibn al-Jarrahi, mtunzi anasema wa fi yaumi Uhudin, na ilipokuwa siku ya vita vya Uhudi, hina huzima almuslimuna, pale ambapo walionekana kutenzwa nguvu Waislamu, kwa maana ya kuzingirwa na kuzidiwa kivita. Tafiqa swaihu almushrikina yunadi, basi alionekana kiongozi wa wale mushrikina maadui. Katika kila kundi huwa lazima papatikane muongozaji, yule mtoa ishara ya wao na mwelekezaji wao. Alipoona Waislamu wamezidiwa kivita na hali kwao imekuwa tete, basi akaanza kutangaza. Wakati huo Waislamu wanakimbiana, kila mmoja anatafuta pa kujificha na kuokoa nafsi yake. Yule bwana anasema dulluni ala Muhammadin, na kuombeni nionyesheni Muhammadi aliko. Yeye hakuwa na shida na mwingineo yoyote, bali yeye alihitaji kumuona Mtume Muhammad, kwa sababu aliamini ingeweza kuwa ndiyo sifa kwake ndani ya ulimwengu mzima, kuonekana ni mmoja wa watu wenye wana historia. Wana historia hao wangeweza kuweka tarehe yake kama alivyowekewa tarehe mmoja katika maswahaba, baadaye alikuja kuwa sahaba, ambaye aliweza kumuua ammi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpaka leo historia bado inamzungumza. Kwa hiyo naye alihisi hivyo kwamba angeweza kuwekwa katika historia. Hakuwa na linginelo, anasema dulluni ala Muhammadin, nielekezeni mimi aliko Muhammad. Itambulike wakati huo Mtume Muhammad, baada ya watu kutawanyika na vita kuwa kali zaidi na kuonekana wa Waislamu wakiwa wameelemewa, bwana Mtume alianguka kwenye korongo. Ndipo maswahaba wachache baadhi yao walipomuona bwana Mtume akiwa katika korongo lile, mmoja wao akiwa Abu Ubaidata ibn al-Jarrahi. Mtunzi anasema kana Abu Ubaidata ahada an-nafari al-asharata, akawa Abu Ubaidata ni mmoja miongoni mwa waliokuwa katika kikundi kilichokuwa na watu 10, alladhina, ambao
ahatu birrasuli, waliweza kumhami bwana mtume kwa kumzunguka, wakaonelea bora kupoteza wao maisha yao, lakini bwana mtume Muhammad anusurike. Kwa nini? Liyadhudu anhu, kule kulizingira lile eneo na kulizunguka lile eneo, nia na madhumuni ni kumhami mtume Muhammad. Tena bisudurihim, kwa vifua vyao, wakizuia nini? Rimaha almushrikina, ile mishale pamoja na mikuki ya wale maadui. Hapa kuna funzo. Funzo lililoko hapa, bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa fundi wa kulea, ukiachana na uongozi wake kwamba ni mtume, alikuwa fundi wa kulea. Alilea watu wakamkubali, aliwasogeza watu wakatamani masaa yote kuwa mbele yake. Tofauti na sisi leo, asilimia kubwa ya mashehe, asilimia kubwa ya binadamu, sisi hatulei nafsi, sisi tunafuga nafsi. Kuna tofauti kati ya kufuga watu na kulea watu. Ukilea wale unaowalea, hakika siku zote maisha yao wao wanatamani wewe usitoweke mbele ya macho yao. Wanahisi maumivu yako wewe ndiyo maumivu yao wao. Kwa sababu gani? Umeweza kumudu kuzishughulisha zile nafsi zao kwako. Wakati wowote walipokufikia walinufaika na wewe. Wakati wowote walipokaa na wewe hawakuondoka patupu, walinufaika na wewe kwa kujali, lakini mbili, kwa kuwahurumia, lakini tatu, kwa kutamani kila mmoja awe na mafanikio kupitia mkono wako, kupitia nasaha zako, kupitia ulezi wako. Ndio maana bwana mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kuzungukwa na wengi, na wengi walimkubali na kumhurumia. Yetu sisi tunaishi na watu, lakini hatutamani mafanikio yao tukiyaona. Tunaishi na watu, hatutamani kule kuinukia kwao, kule kupendeza kwao katika jamii. Tunahisi wakipendwa na jamii, wakionekana na jamii, watajulikana zaidi kuliko sisi. Hiyo ni kasoro. Hasa viongozi, wapeni nafasi mnaoishi nao, wapeni nafasi mnaosaidiana nao katika majukumu. Na ndio ilikuwa kanuni ya bwana mtume. Alilea vipaji na kuhakikisha kila mtu amemweka sekta anayohusika na anayoimudu kwa kupitia kile kipaji chake. Huyu ndio bwana mtume Muhammad. Lakini sisi leo tunafuga watu, hatulei watu. Tuwapendelee mazuri wale tunaoishi nao, tuwapendelee mazuri wale tunaowaongoza, ili na wao waweze kufanikiwa. Tukifanya hivyo, tutakuwa na watu na tutapendwa na watu, lakini tutapunguza maadui, kwa sababu wale tuliowapa nafasi ndani ya nyoyo zetu wakatuelewa na kutupenda, hawawezi kuwa miongoni mwa wale wanaotutazama kwa ubaya. Tutakuwa tumetengeneza jeshi kubwa la kututetea. Na hii ndio kazi ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyoifanya maisha yake yote. Kwa hiyo falamma intaha almaraka, vilipokwisha vita, kana rasulu sallallahu alaihi wasallam qad kusirat rubaiyatuhu, vita vinakwisha, anaonekana bwana mtume na wale wafuasi wake. Angalia jinsi gani walikuwa wanampenda, wanamkagua mtume Muhammad, ameumia wapi, ameathirika wapi, nini, amepata shida gani. Ile ni vita, kwa hiyo lazima wamwangalie kiongozi wao. Wanamkagua bwana mtume, wanakuta mtume amevunjika meno yake ya mbele,
Washujja jabinuhu, lakini paji lake la uso limepasuka pia. Wagharat fi wajnatihi halqatani, kwa bahati mbaya sana. Wagharat fi wajnatihi halqatani min halaqi dir'ihi, kwa bahati mbaya vikawa vimeingia vyuma katika eneo la uso wake, eneo la shavu lake. Kuna vyuma vilivyokuwa katika ile nguo yake, ile shuka yake aliyokuwa nayo, kwa maana ya kilemba. Nguo za kizamani hasa za kifalme zilikuwa zikitengenezwa kwa urembo. Kwa hiyo ule urembo wakati mwingine uliwekwa vitu kama hivyo, vitu vya raundi ambavyo vinakuwa ni kama vya rangi aina fulani, lakini kama vibangiri fulani. Kwa hiyo vile vilikuwa viko katika nguo ya Bwana Mtume, katika zile purukushani za kuanguka na vita ile, akajikuta Bwana Mtume vile vimeingia katika mwili wake. Kwa hiyo nini kifanyiki? Walipomkagua na kugundua hilo, fa aqbala alayhi Siddiqu, Abu Bakr Siddiqi akachapuka kwa haraka sana kumwelekea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anachapuka kwa ajili ya nini? Yuridu intizaahuma, anakusudia kuving'oa vile vyuma vilivyoingia kwenye shavu la Bwana Mtume, min wajnatihi. Faqala lahu Abu Ubaidata, wanashindana. Angalia uleze, yani kati ya Abu Ubaidata na Abu Bakr Siddiqi wanashindana, nani anaweza kumwengaenga vizuri Bwana Mtume, nani anaweza kumhudumia Bwana Mtume kwa ufasaha. Abu Bakari nafasi ile anaitaka, Abu Ubaidata ibn al-Jarrah naye nafasi ile anaitaka. Abu Bakari alipomwelekea Bwana Mtume, Abu Ubaida anamwambia uqsimu alaika, ninaapa Abu Bakari kukuapia wewe, antatruka dhalika li, ni kuombe kama itakupendeza, itakufurahisha, uliache jambo hili la kumwandaa na kumtengeneza Bwana Mtume liwe mikononi mwangu. Abu Bakari kwa sababu wanaheshimiana wenzetu, akalipokea lile, akamwachia lile jambo Aba Ubaidata ibn al-Jarrah alitekeleze midhali ameliomba, naye anahitajia thawabu, naye anahitajia kujenga mapenzi zaidi kwa kipenzi cha umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Abu Ubaida anasema fakhashiya Abu Ubaidata, akaingiwa na hofu Abu Ubaida, iniqtala'ahuma biyadihi, endapo atachukua jukumu la kuving'oa vyuma vile katika mwili wa Bwana Mtume kwa kutumia mkono wake, akapatwa na hofu kubwa sana, ani yu'lima Rasulullah, kuonekana kwamba anaweza kuendelea kumpa maumivu makali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nini anakusudia kufanya? Anaona mikono yake ina nguvu, akichukua mkono wake na kuweka katika vile vyuma kwa ajili ya kuvitoa, anahisi anaweza akazidisha maumivu kwa Bwana Mtume Muhammad. Alichokifanya, fa'adha ala ulahuma bithaniyatihi, akachukua jukumu la kuinama kwenye paji la uso wa Mtume, akang'ata kile kichuma kimoja kwa kutumia meno yake ya mbele, adhan qawiya, lakini kung'ata kulikohitajia nguvu kubwa, lakini pia muhkaman, alifanya vile kwa uadilifu mkubwa, alifanya vile kwa utulivu na weledi mkubwa, akihofia kuzidisha maumivu kwenye mwili wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fastakhrajaha, anasema akakitoa chuma kile, wa waqa'at thaniyatuhu, lakini kitendo kile hakikumwacha salama, naye akatokwa na meno yake mawili. Yote ni kuonyesha mapenzi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
thumma adha ala al-ukhra bithaniyatihi athaniya, kisha akaking'ata kile chuma kingine kwa kutumia meno yake yaliyobaki. Faqtala'aha, akaking'oa kile chuma. Fasaqatat thaniyatuhu thaniya, jino lake la pili likang'oka tena. Anaona bora aumie yeye, lakini si kuumia bwana mtume Muhammad. Qala Abu Bakari, anasema Abu Bakari, fakana Abu Ubaidata, tangu siku hiyo akawa Abu Ubaida min ahsani nnasi hatama, miongoni mwa wanaopendeza sana kwa kuwa na mwanya, lakini mwanya ule aliupata kwa ajili ya kumwokoa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Laqad shahida, hakika alihudhuria na kushuhudia Abu Ubaidata, alishuhudia maa rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, akiwa pamoja na bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, almashahida kullaha, vita zote ambazo bwana mtume alipata kuvipigana, mundhu sahibahu, tangu pale alipokubaliwa kuwa karibu na bwana mtume, ila an wafahu al-yaqin, mpaka pale alipofishwa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Falama kana yawmu Saqifa, ilipofika siku ya Saqifa. Kizungumza Saqifa tunaizungumzia siku ya kikao ambacho kilikaliwa na baadhi ya maswahaba fariki kwa bwana mtume Muhammad. Kikao kilikuwa kinahusu kuteuliwa kwa kiongozi ambaye anaweza kumudu majukumu ya kuliongoza gurudumu la Uislamu baada ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala Umar ibn al-Khattab, akasikika Umar ibn al-Khattab akisema li Abi Ubaida, kumwambia Abu Ubaida, ubsutu yadaka, na kuomba Aba Ubaida, inua mkono wako, ubayi'ika, mimi nitoe heshima zangu za kukuunga mkono wewe. Kwa nini? Fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mimi nimepata kumsikia bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yaqulu, akisema, inna likulli ummatin, hakika kuna katika umma, aminan, muaminifu wake, wa anta aminu hadhihi al-umma, nawe ni miongoni mwa majemedari wa uaminifu waliojaliwa kuwa katika umma huu. Ndugu zangu, wanafunzi wenzangu, munao tufuatilia katika mutala wetu wa kitabu chetu hiki cha Suwaru min hayati sahaba. Kisa cha kumzungumzia Aba Ubaida ibn al-Jarrah ni kisa kitamu ambacho hakichoshi kusikilizwa katika masikio, lakini ni kisa kirefu pia ambacho kinahitaji muda kuendelea kukizungumza. Bila kusahau ni kuombeni, kukukumbusheni tarehe yetu ya Maulid ambayo itakuwa tarehe 24 ya mwezi huu wa Desemba, hapa hapa Markazi Imamu Rahil. Tujumuike kwa pamoja kwa ajili ya kumtangaza bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuwaombea dua mashekhe zetu wote, lakini pia kuliombea dua taifa letu la Tanzania. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aendelee kudumisha amani ya nchi hii, aendelee kuwapa utulivu wa Tanzania, lakini aendelee kumpa nguvu, kumwombea dua maalumu rais wetu Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu aendelee kumpa nguvu, ampe busara na hikma katika kuliongoza gurudumu la nchi hii ya Tanzania na kuwafanyia mazuri wa Tanzania, na lakini kuendelea kudumisha umoja wa nchi yetu. Kufika hapa niseme, pale ambapo tumepata, basi ni taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala, na pale ambapo tumeteleza aidha kitafsiri au kukosea ibara katika kuitamka vema, tusamehewe. Hayo yote ni mapungufu ya kibinadamu, lakini pia ijulikane ni wanafunzi wetu.
Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.